Mke wangu huvaa mtandio mwekundu kila anaponipakulia chakula. Sehemu ya 6. Msukule wa baba na deni. Baba, nilinong'ona, sauti yangu ikitetemeka huku nikimtazama yule mzee aliyesimama mbele yangu. Kile kivuli hakikuwa tena giza tupu. Kwa sababu ya ule mtandio mwekundu nilioufunga kichwani, niliona uhalisia wa kila kitu. Baba yangu hakuwa amevaa suti yake niliyomzika nayo. Alikuwa uchi, mwili wake ukiwa umejaa alama za chale na minyororo ya chumo iliyowaka moto ikimfunga shingoni na mikononi. Macho yake, yale yale niliyoyazoea kwa upole, sasa yalikuwa na tundu tupu, yakitoa machozi meusi. Mwanangu. Sauti ya baba haikutoka mdomoni mwake, bali ilisikika moja kwa moja ndani ya kichwa changu, ikipenya kama msumari. Vua. Vua haraka kabla wao hawajakuona. Mke wangu, ambaye alikuwa amebanwa ukutani kwa hofu, alipoona nimepiga magoti nikimtaja baba, alipiga yowe la uchungu. Umeharibu kila kitu. Mke wangu alilia, akijaribu kunisogelea ili aupore ule mtandio. Hukutakiwa kumuona, hukutakiwa kujua. Nilimnyooshea mkono mke wangu ili kumzuia asinisogelee. Ajabu ni kwamba sikumgusa, lakini upepo mkali ulitoka kwenye kiganja changu na kumrusha mke wangu hadi akagonga ukuta wa jikoni kwa kishindo. Niliutazama mkono wangu kwa mshangao. Mishipa yangu ilikuwa imevimba na kuwa meusi. Ule mtandio kichwani ulikuwa unazidi kukaza, nikihisi kama nyuka anajifunga kwenye fuvu la kichwa changu. Ulimfanya nini baba yangu? Nilinguruma, sauti yangu ikiwa nzito na ya kutisha kuliko kawaida. Baba alikufa kwa presha, tulienda kumsitiri wenyewe. Mke wangu alikohoa damu, akijaribu kunyanyuka. Alinitazama kwa jicho la huruma na hofu. Baba yako hakufa, mke wangu alisema kwa tabu. Siku ile mlioenda kuzika, mlizika mgomba. Baba yako alichukuliwa. Alichukuliwa kama kafara ya ulinzi. Kafara ya nani? Nilifoka huku nikihisi maumivu makali kichwani. Yako wewe, mke wangu alijibu kwa uchungu. Ukoo wako ulikuwa umekuuza, walitaka utajiri kupitia kifo chako. Mimi niliingilia kati. Niliupenda uhai wako kuliko nilivyojipenda mimi. Nilienda kwa bibi yangu, nikamuomba akununulie uhai. Alimeza mate na kuendelea, huku baba yangu yule msukule akiwa ameinama chini kwa maumivu, ile minyororo ikimchoma. Bibi alikubali, lakini sharti lilikuwa lazima mtu mmoja wa damu yako achukue nafasi yako. Baba yako alijitolea mwenyewe. Alikubali kuwa msukule, kuwa mtumwa wa mtandio huu ili akulinde wewe siku zote za maisha yako. Chakula nilichokuwa nakupa kilikuwa kimechanganywa na jasho la wafu ili kuufanya mwili wako usionekane na wachawi waliokutafuta. Dunia ilisimama.